Ya, karibuni watazamaji wa WEE Technology, na leo tunakuletea program ambayo unaweza kuitumia kwenye kompyuta yako kuweza kupiga keyboard yani kama piano. So program yetu inaitwa Everyone Piano. Unaweza kwenda kwenye Google Chrome yako ukaidownload, na hata kama una keyboard Everyone Piano unaidownload toka kwenye Google Chrome unakuwa nayo. Sasa ukishakuwa na program yako, program yetu ya Everyone Piano inakuwa kama inaonekana ikoni yake kama hii hapa. So unaifungua hapo, uta double click, itakuletea hiyo hapo, utachagua yes, itakuwa ina load hapo, then itakuletea hivi. So hii iko tayari kwa ajili ya kupiga hapa, manake nikiwa napiga keyboard yangu hapa nikiama key. So ukiangalia hapo unaweza kugundua kwamba kuna key hapa, kuna key. Hizi key tutajifunza sana muda mwingine kuhusu key, lakini hapa hii key inaitwa C. So we have two black, tuna hizi nyeusi mbili, hii ya nyuma yake inakuwa ni C. So inakuwa C, hii hapa ni D, E, F, G, H. I mean ikifika G inaanza tena A. So this is A, B, inafuata tena C. So kwa mfano hii ni C chord, halafu hiyo ni C tena. Lakini kicho tofautiana hapo ni kwamba hii ni C ambayo iko juu, wakati hii hapa inakuwa ni C ambayo iko chini. Kushuka tena kutakuwa kuna C nyingine yo. So ninachomaanisha nini hapa? Hiyo hapo ninayopiga sasa hivi ni string. Unaweza kaenda hapo sehemu pameandikwa audio source. So unaweza kaenda hapo kwenye audio source ukabadilisha ukaweka piano ikawa ni, so piano kidogo high sound vizuri sana ya. Hizi ni basics tu, unaweza kubadilisha key hapo ukafanya kama transpose ukapeleka sharp. So ya piano high sound vizuri sana, lakini ngoja tuende kwenye plunked string. So unaona ilivyokuwa C ya kawaida ilikuwa inalia. So after that ukiweka sharp inakuwa yeah, inakuwa sharp, inakuwa so kwa wale ambao ni wapenzi wa gospel music, tunaenda okay, hapo nilikosea key tu, lakini mimi nishakuelekeza hapo, alafu hapo inakuwa ni key C F G. Kwa nenda C F C G. Hiyo ni mfano tu.